tungekuwa tunasherehekea. Lakini imekuwa ni siku tofauti yenye hata kueleza unashindwa unaeleza namna gani. Tulingojea matokeo ya watoto wetu wa class 8. Na wazazi nyinyi mnajua, sisi tunajua, mimi teacher wenu ninajua. Huu ni mwaka ambao tumekuwa na watoto. Watoto wenye nilijua mimi kama teacher, hata tumeongea, kila mtoto amejua hii ni mwaka tungekuwa tunatoa hata mtoto namba 1. Na kila mtoto alijua tu huyo namba 1 anaweza kuwa ni yeye. Kuanzia huko nyuma tumefanya mitihani, tumefanya mpaka sub county, mitihani ya mock. Watoto wetu wamekuwa wakiongoza. Tumefanya mitihani na shule nyingi. Hakuna mitihani yenye watoto wetu wamekosa kukua among the top 3. Hiyo cluster yenye sisi wao tunafanya nao. Hakuna mwaka tunaachania mbali. Hata juzi tukifanya ile jumimosa yetu ya mwisho ya shule 5. Watoto wetu kwa top 100 ndio wanafanya nini? Walikuwa wakiongoza. Yaani ni kitu kila mtu amekuwa amejua akiona. Si eti mara hii tulikuwa tuna expect results za kukuja kutu surprise. Ati labda mtoto atokee tu na 400 yenye hajawahi kupata, hapana. Lakini leo mimi kama head teacher nimeshangazwa. Wakati nilijaribu kutuma results haikuja. Mzazi mmoja aliniambia mtoto wake amepata 354. Hiyo peke yake ilifanya nikashindwa niko hai, ninalala, ninaota, kwa sababu mtoto anaitwa Nicole. Mtoto mwenye huwa anakuwa among the best, msichana number 1 best, apate 354. Nafikiria huyu mzazi ametuma wrong ama amefanya namna gani. Tumekaa chini kila mtoto mwenye tumetuma, as at now mtoto wa kwanza at max ya juu sana, mtoto wako na max 365. Yenye huyo mtoto tangu azaliwe kwa hii shule, tangu tufanye mitihani yote kwa historia ya hii shule, iwe mwaka hawakufunza walifunza, hakuna siku tumekuwa na results kama hizo. Mimi nimepigia sub county director ako hapa. Nikaamua niite tu, niwaite nyinyi wazazi tu mkuje, kuliko kila mzazi anapiga simu, kwa sababu hakuna si hata watoto wa mbele peke yao ndio marks iko chini. Hata pia mimi nimekuwa mzazi. Mtoto wangu amepata 334. Mtoto mwenye alijua amechagua shule kama Maranda, hata sijamtumia results kwa sababu unatumaji. Maswali niko nayo mengi. Hapana wazazi, haiwezekani. Watoto mumekuwa wazazi, mukiona watoto tu mukisaidia, watoto wamesoma, you have seen as working. Yani inakuwaje ifike level ya hata uwezi kusema ati results ati mtoto ati shule ingine walifanya better, they have done, but uwezi ukakombea, hata uwezi ukakombea na results zingine. Haiwezekani tu kwa njia zote. That's why tumeita sub county director akuja hapa atusaidie kwa njia zote, that we want to make an appeal. Hizi sio results za hii shule. Code 36 imekuwa mpaka dakika ya mwisho. Hakuna siku ati kuna tulifanya mtihani mgumu, ile ngumu kabisa, mtoto akapata max yenye hao wamepata. Haijawahi kuwa hii ni results yenye hii ni ya shule nyingine. Where is those officials?